vijana wakiingia katika kuja kusoma, wakiingia ndani akilivua viatu kwa ajili ya masomo. Hey, vijana wangu katika sehemu nzuri ndani ya Songas, kama jinsi unavyoona wamevaa vitu vya kwa ajili ya usalama element. Wanaingia kwa utaratibu kabisa. Ani maengineer wetu wako ndani ya ofisi akishughulika na mambo mbalimbali. Safi za saizi. Angalia mainjinia hapa na viongozi wetu wakiwaelekeza jinsi gani ya kufanya na kuweza kujua mitambo kwa jinsi gani inavyozalisha umeme. Hii ndio Tanzania yetu, Tanzania inayopenda raia wake na watoto, wakiwaweka katika mstari ukuwa sahihi. Tuko ndani ya chumba wanapozalisha umeme na mainjinia mbalimbali na viongozi wetu waliotukaribisha kwa upendo kabisa. Madam wetu, Madam Flora, pamoja na viongozi wetu hapa. Hii ni mitambo ambayo inatumika kuzalisha umeme kama unavyoona. Kompyuta nzuri kabisa, ofisi nzuri, serikali imejitahidi kufanya mambo mazuri kabisa. Kama unaona mainjinia hapo katika ofisi wakifanya kushughulika na uzalishaji nishati. Na vijana wanapata masomo kutoka kwa mainjinia. Actually very precious to our students. Oh, hapa ni sana sana. Sasa ndio nimeshaambia kwamba tuna kwa kutumia miezi asili. Ah. Yeye ni sema usikii sogeo. Yeye ni sisi hapa na kufanya na kuuzwa. Ah. Na kuuzwa. Ah, ndio ndio. Kuuza vitu, kuuza vitu, kuuza vitu.
kule mwishowaji unaotoka.